Itukuzwe damu ya Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, tuweze kusikiliza na kutafakari kwa pamoja ujumbe wa Mtakatifu Gaspari del Bufalo, ikiwa leo ni tarehe 9 Februari. Tutafute utukufu mkuu wa Mungu pekee, tutiane moyo katika kutenda mema, na kila mara tuishi tukijifungamanisha karibu na msalaba wa Yesu, na tusiwe na mashaka ya msaada wake wa upendo katika kila muda wa maisha yetu. Tutafute utukufu mkuu wa Mungu pekee, tutiane moyo katika kutenda mema, na kila mara tuishi tukijifungamanisha karibu na msalaba wa Yesu, na tusiwe na mashaka ya msaada wake wa upendo katika kila muda wa maisha yetu. Nami nikishainuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Yohane sura 12 mstari wa 32. Haya si maneno yangu bali maneno ya Kristo mwenyewe yakieleza utukufu wa msalaba kwa umati ulioundwa kwa sehemu kubwa na Wayunani waliokwenda kuabudu kwenye sikukuu ya Pasaka ya Wayahudi. Maneno haya yalionyesha ni mauti gani yatakayompata. Kama Musa alivyoagizwa na Mungu kumuinua nyoka wa shaba jangwani ili Waisraeli wapone na adha ya nyoka, ndivyo Kristo anavyoinuliwa katika msalaba ili wote upate uzima wa milele. Ndugu zangu wapendwa, msalaba wa Kristo ndio kitovu cha imani yetu. Mtume Paulo anasema, maana mimi niliamua nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Maneno haya tunapata waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 2 mstari wa 2. Msalaba sio alama ya kushindwa bali ni nguvu ya Mungu kwa ajili ya wokovu wetu. Hili linatiwa nguvu na maneno ya Paulo huyu anaposema, kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 1 mstari wa 18. Mtakatifu Gaspari anatuita tujifungamanishe karibu na msalaba wa Yesu. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kukubali mateso yetu na majaribu yetu kama sehemu ya kushiriki katika mateso ya Kristo. Paulo anasema pia, sasa nayafurahia mateso nilionayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale ambayo yamepungua katika mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa. Rejea waraka kwa Kolosai sura ya 1 mstari wa 24. Kanisa Katoliki linatufundisha kwamba njia ya ukamilifu kupitia kwa njia ya msalaba. Hakuna utakatifu bila majikatalio na bila vita ya kiroho. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2015. Hii sio kudai kwamba tunapaswa kufuata mateso, bali kukubali yale ambayo Mungu ameruhusu katika maisha yetu na kuyaunganisha na dhabihu ya Kristo. Msalaba ni mahali ambapo Mungu alidhihirisha upendo wake mkuu. Katika waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 mstari wa 8, Paulo anasema, bali Mungu anadhihirisha upendo wake kwetu kwa sababu Kristo alitufia wakati tulipokuwa bado wenye dhambi. Kwa hiyo tuunganisha na msalaba, tunaunganisha upendo wetu na Mungu. Leo kila mmoja wetu muombe Mwenyezi Mungu akisema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa sadaka yako msalabani. Nisaidie kukubali msalaba wangu kila siku na ukuufuata bila kulalamika. Nipatie nguvu ya kubeba mzigo wangu kwa furaha, nikijua kwamba uko karibu nami. Naomba unitazame kwa huruma katika mateso yangu na unifanye kuwa mfano wa uvumilivu na upendo. Amina. Itukuzwe damu ya Kristo. Leo kuletea tafakari hii ni mimi Patrick Robert Mamseri wa shirika wa misionari wa damu azizi ya Yesu Kristo kutoka nyumba ya malezi ya Mwenye Heri Yohane Merlini.